Vipi bro, uko fresh? Niko fresh kabisa. Mimi niko fresh. First of all, I want to thank you so much bro kukuja kwa show. Shaelewa. Shaelewa. So leo tuko hapa kwa 360 Awards, E360 Awards, au sio? So wewe tuambie wewe uko hapa juu ya nini kama msanii? Mimi ni nominee wa Reggae MC of the Year. Reggae MC of the Year. Eh, hapo sawa. So umeifanya hii reggae for how long? Kwa industry ya reggae nimekuwa from 2010. Nimekuwa nikipiga biashara hivyo. Kuna reggae zilikuwa hapa town, downtown, kuna club kama ilikuwa inaitwa Jerry City, kuna club ilikuwa inaitwa Finas Entis. Nimekuwa huko, huko ndio talent yangu imegrow kutoka huko sasa. Yeah. So specifically umeifanya for how many years? Let's say 12 years and above. Yeah. 12 years, so you're become a decade. Yeah. So, like, what should people expect apart from being nominated and maybe kuchukua awards from you as an MC? As an MC, what do wanna for expect? Learn, ukulan kitu. Yani, si lazima uchukue hiyo award ama ukuwe the best. Lakini teaching yenye unapata kutoka hapo ndio ya maana. Hiyo ndio kitu ya maana. Teaching yenye utapata kutoka kwa hiyo kuwa nominated. Hiyo ndio kitu ya maana. Tumeona pia hapa hivi, tumeona kuna wengine pia ni reggae MC whatever. Uko nao ama wewe uko solo? Niko kivyangu, but unajua reggae fraternity tuko wengi, tunajuana. Unajua huyu ni nani, huyu ni nani. Reggae fraternity tuko pamoja. Kama kuna huyo wa Mboginare, saizi sisi tuko na sound kama inaitwa Dread Brothers Promotions. In fact tutakuwa na 39th anniversary September, itakuwa big sana, itakuwa KICC grounds. Hapo tutakuwa na tuko na invite watu wote wa, wale wanini wa reggae artist wa Kenya wote, reggae DJs, yani kwa reggae fraternity atuchagui. Kila mmoja ni brother yako, hivyo ndio iko. So bro, tumeona vitu mingi kwa mtandao, watu people are killing each other mani nini. Ima ni ya DJ Fatxo, we kama msani pia DJ, ushaelewa. Wewe tuambie, wewe, what is your take on that about mani ya DJ Fatxo? Like, wewe unaonaje kivyo kama MC, kama artist, unaonaje, what is your take on that? Mi kitu yenye naweza sema, kitu ya kwanza, judge not. Ndio ujui nini iliendelea hapo ama nini nini. Lakini mtu mmoja asikam kuchomea watu wote kwa industry. Musiseme ati ma DJ wote wako hivi ya, juu ya nini ya mtu mmoja, take ya mtu mmoja. Take ya mtu mmoja isifanye. Museme ati ma DJ wote wanakuaga hivi, wanatumia watu vibaya. Hapana. Huyu mtu mmoja mwenye alimess, wacha achukuliwe kama yeye mwenye memes. Si kila mtu amemess. Na to draw line. Kama ni mimi Makvil, nimemess, sema Makvil amefanya hivi na hii. Usikuje useme ati ma MC wa reggae wanafanyaga hivi. Hapana. Hivyo. Hivyo ndio, hiyo ndio take yangu. So is your take. As an artist, maybe tuambie tu tukimaliza malizia. Of course uko na goals zako, si ndio? Ungependa maybe ku achieve. Maybe tuambie kama MC wa reggae, uko na goals zako kama gani ama plans zako kama gani in this year 2023. Okay, though singependa ku disclose sana, lakini kuna I have a show in Canada that is loading. Show in Canada? Kuna show ina come in Canada, loading. So, wacha niweke tu, sita pay na date, ikuwe surprise, watu wane tu poster. Hapo tuonge, unajua kuna wengi, unajua kuna watu wengi, tukiongea wame tu dis, wame dis ma DJ, wa reggae, ma MC, wame sema, oh, mtu wameenda, si ati kuongea mbali, lakini mtu wamefika hapa Dubai, ameanza kuwa na kiburi, unaona? Badala kuwe humble, unakuwa humble kwa hii game. Sasa, hapo ndio sana unataka tuwape surprise mzuri. Ndio ujue kuongea sana si ku make it. Stay humble kwa kila kitu utafanya, na pia uweke jaja mbele tu, na utakuwa umebarikiwa tu. Maybe tuambie your social media handles, where your fans or our audience can find you brother. Mimi kwa kila mahali ni Makvil, lakini kwa hiyo Makvil una omit A, ni M-A-K-V-I-L. Ukiweka hiyo kila mahali utanipata hivyo. Utanifollow na kwa mixes, unaenda hapo www.hearthis.dancehalltrema MC Makvil, hapo hivyo unapata ma mixtape zote hapo hivyo. Mimi tukimalizia, maneno yako ya mwisho? Maneno yangu ya mwisho nitaambia, nitaongea tu na mayut na wazae. Yaani wazae wenye wamekuwa kwa industry, msilate mayut. Na nyinyi mayut msilate wazae.
Yani heshima ikuwe, watu wacha waheshimiane. Na usirate mtu kulingana na mziki Kenya anacheza. Kama anacheza ngumu, anacheza rahisi, ni yeye inambamba, wacha acheze Kenya anataka. Useme ati wewe DJ anacheza mziki ngumu, huyo MC ana MC mziki zenye ni ngumu, usiseme hivyo. Asante sana bro, tumeshukuru sana for coming on the show. I really appreciate brother. Have a nice